Aibu, aibu mtaona ninyi tu. Usiandike wimbo kama shairi. Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto no. Usiandike tena wimbo namna hiyo. Andika kama pro. Sasa leo nataka nikupe tips muhimu sana ya kuandika wimbo ambao mtu akisikiliza atasema yes, huu wimbo umeandikwa na mtu ambaye anajua kile ambacho anakifanya. Unapoandika wimbo, usiandike wimbo katika mstari mnyoofu, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho wimbo haujapanda zaidi au haujashuka zaidi. Na ninapozungumza kuhusu kupanda na kushuka, na maanisha kwamba melody ambazo utazitumia kwenye tungo zako zisiwe katika mstari mnyoofu, yani zisiwe melody ambazo zimenyooka mwanzo mpaka mwisho. Na maanisha kwamba melody zako ziwe zinapanda na kushuka ili kuleta ladha nzuri kwenye wimbo. Na mara nyingi mimi huwa nashauri unapoanza wimbo wako, kwenye verse ya kwanza kabisa anza na melody ya chini, katikati ya verse ya kwanza ile panda, alafu bridge huwa inategemea, unaweza ukapanda au unaweza ukashuka. Baada ya hapo ndo uingie kwenye chorus. Hivyo hadi kwenye verse ya pili. Ukitumia njia italeta ladha nzuri sana kwenye wimbo wako. Sasa nataka tufanye kwa mfano kabisa, alafu tuone namna ambavyo ukifanya kwenye tungo zako itakusaidia na itafanya wimbo wako uonekane umeandikwa vizuri na kwa usahihi ambao ni mzuri kabisa. Sasa tufanye kwa vitendo. Napofundisha huwa napenda mtu anielewe, so sikiliza kwa makini, naamini utanielewa vizuri kabisa. Let's go. Ngoja niangalie hapa beat ambayo iko karibu chap chap. Yes hapa. Yes hapa. Ngoja tuishi nayo hii. Aibu, aibu mtaona ninyi tu, ila mimi na Yesu tunapendana sana. Wajibu wangu kumtumikia yeye tu, aki mimi na Yesu tunapendana sana. Ninapanda. Yeye ndo alonifanya mimi ninang'ara, pendo lake haki ya Mungu soma sihara. Niko na yeye hata milele. La. Ninashuka. Si niimbe kuhusu nini? Nipeni topiki. Piga picha utupostie tuone ulivyopendeza. Na tap screen Instagram, TikTok nikikuona.